Ndani ya kuta baridi za kituo cha uhamiaji cha Broadview magharibi mwa jiji la Chicago kilichotajwa kwa muda mrefu kuwa tundu la mateso, dalili za matumaini zimeanza kuonekana. Jaji wa mahakama ya wilaya Robert Gentleman ameonyesha kuridhishwa na hatua za awali za serikali kurekebisha hali zilizoelezwa kama zisizo za kibinadamu. Kwa muda mrefu, sauti za waliodhulumiwa zilikuwa zikivuma gizani, wakilalamika kuhusu vyoo vinavyojaa, vyumba vilivyojaa watu, kukosa vitanda na maji yaliyokuwa yakinuka kama maji machafu ya mfereji. Lakini wiki hii, mahakama imegeuka kuwa jukwaa la sauti hizo, zikisikika kwa mara ya kwanza mbele ya macho ya umma. Nimefurahishwa na ripoti ya serikali na naamini tunasonga katika mwelekeo sahihi, alisema Jaji Gentleman kwa sauti iliyojaa matumaini baada ya kusikia taarifa kuhusu mabadiliko mapya. Kwa mujibu wa ripoti rasmi, usafi sasa unafanyika mara 2 kwa siku. Vitanda na magodoro vimeagizwa na maji safi pamoja na sabuni vinapatikana kwa wahitaji waliowekwa kizuizini. Hata hivyo, serikali bado inakataa kutoa miswaki na dawa ya meno, isipokuwa kwamba kisingizio kwamba zinaweza kutumika kama silaha. Hata hivyo, wanasheria wa upande wa walalamikaji bado wanatia shaka, ambapo wanasema tunatamani tuweze kuingia ndani na kuthibitisha kwa macho yetu, alisema Alex Van Brandt, mkurugenzi wa MacArthur Justice Center tawi la Illinois. Kwa huzuni, aliongeza kuwa bado hawana njia ya mawasiliano na wateja wao, kwani namba za simu walizopewa zinaendelea kukatwa. Kauli hiyo ilimfanya Jaji Gentleman kushtuka na kusema kuwa jambo hilo si sahihi kikatiba na ni kinyume na marekebisho ya kwanza na ya 5, kwani serikali inapaswa kulitatua hili mara moja. Serikali kupitia wakili wake Jana Brad ililalamika kuhusu muda mfupi wa kukusanya nyaraka kuhusu hali ya kituo hicho ndani ya wiki 2, akisema haiwezekani kuwa kila kituo walichoomba, lakini tunafanya kazi usiku na mchana, alidai wakili huyo. Wanasheria walalamikiaji wanatarajia nyaraka za video za ndani ya kituo hicho zitaonyesha taswira halisi ya maisha ya ndani, mahali ambapo macho ya umma yamezuiliwa kwa muda mrefu. Magistrate Jaji Laura McNally alidokeza uwezekano wa kuongeza agizo la muda ili kupunguza shinikizo. Pia alipanga ukaguzi wa moja kwa moja wa kituo hicho. Katika tukio lililowagusa wengi, jaji mwingine Sarah Harris aliamuru kuachiliwa mara moja kwa walalamikiaji wakuu Pablo Moreno Gonzalez na Felipe Agustini Zamacona, waliokuwa wameeleza kwa uchungu hali walioishi ndani ya Broadview baada ya ushujaa wao wa kueleza ukweli mbele ya dunia. Tunashukuru kwamba sasa wanaweza kurejea kwa familia zao, alisema Van Brandt kwa furaha na mshindo wa faraja. Kwa sasa amri ya Jaji Gentleman itadumu kwa siku 14, ikifuatiliwa kwa karibu na makundi ya haki za binadamu na vyombo vya habari. Lakini nyuma ya takwimu na hati za mahakama, hadithi ya Broadview inabaki kuwa kio cha mateso ya kimfumo, sehemu ambayo utu wa mwanadamu uliwekwa rehani na ukatili wa taratibu zisizo na huruma. Lakini mara ya kwanza upepo wa mabadiliko unavuma, na ndani ya baridi ya jiji la Chicago, mwanga mdogo wa haki umeanza kuchomoza.